Wacha wanakulilia mtoto peke yako nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona papio mamio wote wanakulilia ndani ya Dar es Salaam. Ulikuja bure tena kimwana, kimwana kujui kujuna, na zile lawama za wale walokuzoeza. Ulikuja jana na leo tofauti sana, tena bure yule wa jana wale tofauti sana, dakika mbili na nyuma kichwa kinauma, tena bora yule wajana wajana leo wajana, dakika mbili mbili nyuma kichwa kinauma. Wana unawatesa sana, wana unatesa sana, sana ndani ya Dar es Salaam mambo matamu ya kukwesha. Wewe bado mtoto kama mama hujayajua mengi, wende tezi na omo marejeo ngamani. Amesema sana mama, dunia tamba ya bovu, una asali na shubiri, ujana giza na nuru. Wewe mwana mwana jeuri sana, ulichokipata hukupata, umekosa ulivyoacha. Mababa yako mwana na mama yako mwana, kwa vichache ulivyovitaka, vingi ulivyoacha. Wana unajitesa sana.